Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mada yetu inayohusiana na subra, na tumesema subra ni ibada ambayo iko katika moyo wa mwanadamu. Mwanadamu ni lazima ajilazimishe na kujizoesha kusubiri, kwani kwa hakika katika kusubiri kuna malipo makubwa. Lakini tulisema subra ina vigawanyo vikubwa vinne. Tukaanza na subra ya kwanza ambayo ni subra katika utiifu. Tukaeleza namna ambavyo mwanadamu anatakiwa awe na subra katika kutii na kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jana tukakumbushana kuhusu subra katika kutekeleza na kuyafuata yale maamrisho na makatazo ambayo ametuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutamalizia hii subra katika utiifu, sehemu ya tatu ambayo ni kuwatii wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kutiiwa na sisi. Wako viumbe wenzetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi, wengine wawatii wengine. Sisi ni haki yetu kujisubirisha katika kuwatii viongozi hawa. Allah amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah, atiu Allaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na viongozi wanaowaongoza juu yenu. Muislamu ni lazima awatii viongozi wake, ikiwa ni viongozi wa kiserikali, ikiwa ni kiongozi wa kidini, ikiwa ni kiongozi wa mtaa. Na Uislamu unataka kila sehemu kuwe na kiongozi, na kiongozi atiiwe. Sasa katika kuwatii viongozi wa namna hii kwa subra, kwa sababu fikra zenu zinaweza kuwa tofauti baina unalolitaka wewe na analolitaka kiongozi wako. Lazima umtii. Lakini mtu wa pili ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua katika kutiiwa ni mzazi. Mzazi ni lazima utii yale ambayo atakuamrisha wewe kuyafanya, yale ambayo atakuelekeza umsikize, hasa kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma au kilahuma, hasa wazazi watakapofikiwa katika utu uzima wao, wawe ni wote au ni mmoja wao. Hichi ndio kipindi watakiwa uwe na subra sana katika kumtii mzazi wako. Atakuwa na tabu, atakutuma ovyo ovyo, atakwambia maneno hayaeleweki, atakupa taklifu. Uwe na subra katika kumtii huyu mzazi wako. Uwe na huruma naye, umsikilize, umfanyie wema, umsaidie, utafute kila njia ya kuhakikisha unamtii. Na katika kumtii kiongozi wako na kumtii mzazi wako, huku ndiko kuitafuta radhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu ambaye amepewa nafasi ya kutiiwa ni mume. Mume amepewa nafasi ya kutiiwa na mke wake. Na katika wanawake ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu aliyewabashiria pepo kwamba hawa ni wanawake wataingia peponi kwa mlango wanaoutaka. Mmoja katika wanawake hao ni wa ata'at zawjaha, ni yule mwenye kumtii mume wake. Kwa hiyo utaona kumtii mume kuna ugumu wake, kuna tabu zake. Waweza taka kutoka, mume akakwambia usitoke. Waweza taka kufanya jambo, mume akakukataza. Lakini katika kumtii mume ndiko kuipata pepo. Kwa hivyo utaona hii ndiyo sifa ya mwanamke katika sifa zilizotajwa za wanawake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ni wa idha amartaha ata'atka, ni yule mwanamke ambaye ukimwamrisha anakutii. Kwa hivyo ndugu zangu, tutaona kuna watu wa aina tatu tuliowataja hapa ambao hawa watakiwa watiiwe. Kwanza ni kiongozi, pili ni mzazi, tatu ni mume. Hawa wamechaguliwa na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna tanbi katika kuwatii watu hawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu amesema maneno haya, la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khalqi, hakuna taa kwa kiumbe katika kumwasi aliyeumba. Katika hawa wanadamu waliochaguliwa mtu uwatii, huruhusiwi kuwatii pale watakapokupeleka nje ya mstari wa dini. Mfano wa mzazi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma. Allah anasema
Ikiwa mzazi wako atakuamrisha ufanye ushirikina au ufanye mambo ambayo huyaelewi, mambo hayaendani na dini yako, usimtii mzazi wako. Kwa hiyo kiongozi wako, mume wako, mzazi wako wakikuamrisha kufanya shirki, wakikuamrisha kufanya mambo yatakayokutoa katika dini yako, usiwatii. Usiwatukane, usiwafokee, usiwajibu vibaya, lakini usiwatii amri zao. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra, kwani hakika katika kuwatii viongozi na kutiiwa mume na kutiiwa mzazi, ndani yake kuna mitihani kadhaa. Allah atupe subra katika kuyatekeleza haya, na Allah atulipe malipo makubwa katika kusubiri kwetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.